Salaf, sin, lam, fa. Hizi herufi tatu. Salafa. Salaf, salafa. Salaf ni kila aliyekutangulia kwenye umri. Kwa hiyo babako ni salafu wako. Wazi? Kila aliyekutangulia kwenye umri wewe kwako ni nani? Ni salaf. Wazi paka hapo. Na hii salafi. Lakini tukitaja kwenye masala ya sheria, salaf ni kila aliyekutangulia kwenye umri. Kwa hiyo sote tuna salafu wetu, baba zetu, mama zetu, hawa ni salaf wetu. Babu zetu ni salaf wetu. Lakini tukitaja kwenye masala ya sheria, kwenye hii dini, kwenye hii dini, salafu wa hii dini ni kina nani? Mtume, masahaba na zile karne tatu bora alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni. Kwa hiyo hawa ndio salafu wa Waislamu wote, sio wa watu fulani. Wa Waislamu wote ule munguni, salafu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na matabiin. Kwa hiyo ikiwa wafuata huu Uislamu, wazi, wafuata huu Uislamu, waufuata kwa aina ipi? Sijui tutafahamiana. Kila mtu yafuata Uislamu, na alhamdulillah sote Waislamu, hata wale ambao watu labda watakuwa wafanya mambo ambayo si sawa lakini hawajafikisha kwenye kufru ni Waislamu. Lakini sasa tofauti, hawa Waislamu wafuata Uislamu kwa njia zipi, kwa viegezo vipi? Sasa tofauti yaja hapa. Mtu akisema salafi, ile ya nisba, yani yajinasibisha na nani? Na salaf, yani mimi nafuata Uislamu wangu kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia, wa wema wetu. Kwa kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi wewe ni salafi. Hiyo ndio maana yake. Kwa salafi ni mtu yoyote, wala salafi si kikundi cha watu fulani kwamba mwingine hawezi kuingia. Hata kama hatukujui, na hata kama hujulikani na yoyote duniani, lakini ukawafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia, wewe ni nani? Wewe ni salafi. Wazi? Kwa hata wewe pia za kuwa salafi, ikiwa lakini kwa sharti hii utafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema uliotangulia. Kwa hiyo salafi si kikundi cha watu fulani, wala si watu lazima uungane na watu fulani, wala uwe chini ya bendera ya watu fulani. Kwenye dini hakuna ukundi, haifai kuunga vikundi. Yani iwe kikundi cha watu fulani kina sharti zao na mambo yao waliweka wenyewe. La, kwenye dini hakuna ukundi. Kila mtu afuate Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia. Kwa hiyo salaf si kundi. Si kundi. Hakuna kundi linaloitwa hivi. Na ikiwa watu watajiita ni masalafi na wakajiwekea kawaidi zao, basi hawa pia si masalafi. Ni masalafi kwa madai. Lakini si kweli kwamba ni masalafi. Kwa hiyo hiyo ndivyo nilivyoelewa kwa nini hakusema Sheikhul Islam ni salafi. La, Sheikhul Islam ni salafi, na wote wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa ufahamu ule, wote ni masalafi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima radhiyallahu anha kwenye hadithi iliyo kwenye Sahih Muslim, ni'ma salaf ana laki. Ni neema iliyoje ni'ma salafu ana laki? Ni neema iliyoje mimi kuwa ni salafu wako? Maana yake ni nini? Nimekutangulia kwenye ufuataji wa sheria. Ni neema iliyoje kwamba mimi nimekutangulia kwamba hakuna mwingine utakayemfuata isipokuwa nani? Babako. Ni neema kubwa, wamfuata ni babako, wamfuata ni mtume wako, wamfuata ndio kiongozi wako na kiongozi wa Uislamu wote. Kwa hiyo na sisi pia tuna fakhr kwamba salafu wetu kwenye hii dini ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hawa ndio viongozi wetu. Kujitahidi kufuata kwako kwenye Qur'ani na Sunna iwe itaambatana sambamba na ufahamu wa wema waliotangulia. Ndio hapa yaja masala. Sengine watu hufanya mambo, Waislamu hawajakufuru, lakini mambo yale yanayofanyika sifahamu ile ya wema waliotangulia. Wana hapa ashatoka kwenye nini? Kwenye kuwafuata salaf.
Kwa hiyo Waislamu wote, wala si msikiti fulani, wala isije kwenye fikra za watu. Maanake siku hizi watu waogopa ikitajwa neno salafi, watu washtuka. Yaani ukisema salafi, kuna baadhi ya watu maskini hawaeleweki, waona kwamba kikundi fulani kimetengezwa, kimezushwa. Si hivyo, si hivyo. Na wengi alhamdulillah katika ndugu zetu tawajua, wapo sehemu mbalimbali hapa Raudha, wapo wingi, na misikiti mengine ya Kisauni wapo masalafi biidhnillah, wapo wingi wale ambao wanafuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema ulio tangulia. Kwa hiyo mtu akikhalifu takuwa yeye mwenyewe, lakini hii ndio njia. Hakuna sharti nyingine ya tatu, hakuna sharti nyingine ya tatu kwamba kuna masharti lazima uwe, ni kufuata tu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia.